Taarifa ambazo zimeenea usiku wa leo mitandaoni ni kwamba kulikuwepo na jaribio la military coup katika eneo ama taifa la DRC Congo. Lakini unapata kwamba yote 9-10 ameweza kujitokeza rais wa taifa hilo bwana Dennis na kusema kwamba hakukuwepo na kitu kama hicho bali ulikuwa ni uvumi tu wa mitandaoni. Watu wengi wameweza kujitokeza na maswali wakijiuliza, je, bwana Dennis anajaribu kulifunika taifa lake ama ni kweli kulikuwepo na jaribio la kufanya mapinduzi katika serikali? Bado ni taarifa ambazo zinazungumziwa na sisi kama Vic Dimpos, bila shaka tutafuatilia na updates zote ambazo zinaendelea kutokea katika taifa hili la DRC Congo. Utakuwa unapata updates zote. Subscribe au sio?